Kwa jowuot matiyo kod apaya ma Kongo kocho Monzoia sub county ma Likuyani county ma Kakamega ojiw mondo obed motang' bang' apaya no sienyore moyo bugo maduong' bang' koth kelo ohula. Jakeno mar riwruok mar Red Cross e county ma Kakamega Wycliffe Kisingula okwayo ni bugono nyalo kelo masira kendo nyaka tang' kode mondo omi okaw okang' mar lose mapiyo kaluwore ni apaya no itiyogo kod ji mathoth. Kisingula kata kamano ywago jok madonjo e bugnigo kendo choko kuoyo mar uso. Kwero jok maketo ngimagi andaki kadonjo kunyo kuoyo e bugnigo mondo mi obed mabor kod timno. Barabara hii imekatika vibaya zaidi kwa stretch ya over 500 meters na ni hatari kwa binadamu, ni hatari kwa magari, ni hatari hata kwa wanyama wote wanaopita kwa barabara hii. Inakuwa cost na poromoko wa udongo wakati mvua inanyesha, inapeleka mchanga mingi sana. Na tukienda kule chini utapata kuna watu wa malori wanachukua huu mchanga na matrakta. In fact ni matrakta nyingi sana yenye inabeba hii mchanga wakipeleka kuuza. Ninaomba ku wale watu ambao wanatoa mchanga kama hapa hivi mnaona wanachimba hapa, wanatoa mchanga, wanaosha. Ningependa to desist, tuwacha hiyo hadini ya kuweza kubomoa mchanga, kubomoa udongo, tukitengeneza mchanga, ili ndiyo tupate pesa. Tunaomba tu serikali kama mnatusikia kilio chetu, angalau mkuje mtuone eko. Ni watu magari mengi wamekuja, watu wa serikali, lakini wanakujanga tu, wanaangalia, wanapiga mapicha, then wanaenda.